Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai ubweri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni habari kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa na vijana wa Gen Z. Maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka ni wa 2024. Na tayari pale kwenye mtandao wa kijamii wameanza kujiandaa kama tu vile ambavyo walijiandaa kuingia kwenye yale maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Sasa hivi ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X utaona ya kwamba ni Occupy Parliament tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Enough is enough, Ruto must go. Na ni nini ambacho mtazamaji wangu kinawashinikiza hawa vijana wa Gen Z waweze kurudi tena kwenye maandamano baada ya kutulia kwa zaidi ya miezi minne? Sasa wanataka tena kurudi kwenye maandamano. Ni nini ambacho kinawashinikiza ama kinawasababisha hao wa Kenya wakiungana na vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano tena tarehe 21? Usiende mbali mtazamaji, na kuomba ukae nami hadi mwisho, kwa sababu nitakuwa na kuelezea ni nini ambacho kimewashinikiza hawa wa Kenya waamue kurudi tena kwenye maandamano. Kabla siendelee mtazamaji, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka tena. Wakenya wamechoshwa na uongozi wa William Samoei Ruto, na tayari wameanza kujiandaa kurudi kwenye maandamano, kwa sababu baada ya yale maandamano ambayo yalifanyika pale mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024, inaonekana bado William Samoei Ruto hajabadilika na hajaendelea kuzitimiza zile ahadi ambazo aliwapea Wakenya kabla hajaingia uongozini. Lakini kile ambacho Wakenya wanazidi kushuhudia ni tofauti sana, na walikuwa wanatarajia huenda yale maandamano ambayo yalifanywa na vijana wa Gen Z mwezi wa 6 yatamfanya William Samoei Ruto abadilike na aanze kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti. Lakini bado Wakenya wanahisi ya kwamba nchi ya Kenya haiongozwi kwa njia ambayo inafaa na haielekei direction ambayo ni nzuri. Sasa hivi Wakenya wengi wanazidi kupoteza kazi. Kila uchao unasikia kwamba kuna kampuni ambayo imeweza kufunga na ikahamia nchi jirani. Wakati kampuni kama hizi zinafungwa, mtazamaji wangu, kumbuka Wakenya wanaachwa bila kazi. Yaani investors wengi wamekuja kujiondoa kufanya biashara hapa nchini Kenya kwa sababu ya high taxation. Na kwa kufanya hivyo wanawaacha Wakenya bila kazi, na ni hao Wakenya sasa wanataka kuingia tena kwenye maandamano ili kumngatua William Samoei Ruto mamlakani, kwa sababu wanaona 2027 itakuwa mbali sana. Vijana wa Gen Z walikuwa wametulia kwa muda wakidhani ya kwamba William Samoei Ruto atabadilika na pengine ataanza kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inastahili. Lakini bado ni vile vile ambavyo walikuwa hata kabla ya yale maandamano ya mwezi wa 6 kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ni mambo gani haya, mtazamaji wangu, ambayo yanawafanya hawa vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano? Ni mambo kama vile ya corruption, mambo ya abductions, false promises and lies, unemployment. Kwanza hilo ni swala kubwa sana sasa hivi kwa vijana hapa nchini Kenya ambao hawana kazi. Extrajudicial killings. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba William Samoei Ruto alipoingia mamlakani aliwaahidi wa Kenya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killings chini ya uongozi wake, na wala hakutakuwa na abductions. Lakini sasa hivi tumeshuhudia vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakiuliwa, Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara, Wakenya wamekuwa wakinyanyaswa, wakiteswa, na hiyo yote, kumbuka mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba mambo kama haya hayatakuja kutendeka chini ya uongozi wake. Police brutality. Wakati vijana wa Gen Z wamekuwa wakijaribu kuandamana, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kupambana na vijana wa Gen Z ambao hawana silaha, vijana wa Gen Z ambao hawana kitu chochote ambacho kinaweza kumuumiza huyu afisa wa polisi. Lakini saa zingine hawa maofisa wa polisi
wanatumia nguvu zaidi kuwaumiza hawa vijana wa Gen Z, na hata wanatumia risasi kuwaangamiza hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. High cost of living, hili ni jambo lingine ambalo sasa hivi linaendelea kuwakwaza wa Kenya. Maisha yanazidi kupanda kila uchao, na William Samoei tu alikuwa amewapromise ya kwamba atakapo tuweka Biblia chini hivi, kitu cha kwanza gharama ya maisha itaenda chini. Lakini Wakenya wamekuja kugundua kwamba hizo zilikuwa ni promises za uongo na hakuna kitu ambacho kinaendelea kutendeka. Dubious debt. Mtazamaji, tangu William Samoei Ruto aingie uongozini amekuwa akikopa sana. Na hata chini ya hii miaka miwili ambayo ameweza kutawala amekopa zaidi hata kuliko vile ambavyo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amekopa chini ya miaka miwili. Yaani William Samoei Ruto amekuja kukopa zaidi, kuiweka nchi ya Kenya katika deni likubwa. School unrest. Sasa hivi mtazamaji wangu, kumekuwa na yale maandamano ya lecturers, kumekuwa na maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu wakipinga the new university funding model. Na hayo mambo yote ndio wanawafanya Wakenya warudi tena kwenye maandamano, ndiposa William Samoei Ruto alainishe ama ajiondoe na Wakenya watafute kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwajali. Nimezungumzia mambo ya lecture strike. Pia kuna doctors strike. Madaktari wamekuwa wakiandamana wakitaka yale maagano ambayo yalifanywa na serikali ya William Samoei Ruto yaweze kutimizwa. Mining scandals. Title deed mystery. Fake fertilizer. Incomplete projects. Misuse of public funds. Mtazamaji, kila uchao tunasikia kwamba kuna sehemu ambazo ama county wanataka kumfurusha kiongozi fulani kwa sababu amekuwa akitumia ile county funds vibaya. Kwa mfano sasa hivi kule Nandi County, Wakenya wameanza kufanya maandamano wakitaka yule Steven Sang angolewe akiwa na wale maministers wake na commissioners wake wote waweze kungatuliwa kwa sababu hakuna maendeleo ambayo wanayaleta pale county ya Nandi. A high taxation. Pia hili ni jambo lingine ambalo mtazamaji wangu Wakenya hawawezi wakavumilia zaidi ya hapo. Kila uchao taxes zinazidi kuongezwa, na zinaongezwa ilihali bado Kenya hakuna kazi. Mshahara bado iko pale pale. Unajua mtazamaji, hata ingekuwa unaongezwa tax na hata unaona value ya ile pesa ambayo unakatwa, lakini mtazamaji mambo ni tofauti. Mambo ya tribalism ni baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanawashinikiza vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano hiyo siku ya tarehe 21, siku ya Alhamisi. Ukiangalia sasa hivi kwenye serikali ya William Samoei Ruto kuna mageuzi mengi ambayo yamekuwa yakifanywa, na nafasi mingi zinapewa tu kabila chache na kabila zingine hazipati zile kazi. Hata ukienda kwenye hizi ofisi za county utapata watu wengi, wale viongozi ambao kukule wameweka watu wa familia yao ama watu marafiki na watu wao wa karibu. Chief, mambo ya chief na sha. Wakenya wamekuja kupinga haya mambo ya chief na sha, lakini bado William Samoei Ruto anasisitiza iweze kuwa implemented. Shoddy deals. Hapa kwa shoddy deals mtazamaji tunaongelea kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Wakenya wamekuwa wakiandamana kupinga William Samoei Ruto asiuze hiki kiwanja kwa Adani, lakini bado inaonekana mipango inaendelea kufanywa ili hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kiuziwe yule muhindi kutoka kule India kwa miaka 30 ijayo. Na ingine mtazamaji wangu ni contempt of court. Mahakama sasa hivi mtazamaji wangu hapa nchini Kenya imekuwa compromised kiasi ya kwamba ndiposa iweze kufanya maamuzi ni kama huwa inafanya inafanya consultation na serikali ya William Samoei Ruto ama na executive kwanza kabla haijafanya maamuzi. Na Wakenya hawajakuwa wakifurahishwa na yale maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika pale kotini. Kwa hivyo mtazamaji, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanawashinikiza vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano siku ya Alhamisi tarehe 21 mwaka ni wa 2024. Mtazamaji, hebu acha maoni hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya maandamano ambayo yanakuja tarehe 21. Je, wewe una support kama Mkenya ama unapinga unapinga uamuzi ambao unataka kufanywa na hawa vijana wa Gen Z? Mtazamaji, nitakomea hapo,
lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.